Asante sana gavana wa Meru. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga, viongozi wengine wote, magavana, masenata na wageni wote na wananchi wote kutoka kwa mlima Mjamboni. Mjamboni tena. Nataka kuona kama wanisalimia kwa hewa kwa mikono. Nataka niseme tu mambo mawili. Ziga imefikia wapi? Kwanza sisi watu wa Meru na watu wa mlima, wale wamezingira mlima zote, sisi huwa tunaheshimu viongozi na huwa tunaheshimu wageni wakitutembelea. Kwa hiyo tukiwa Kedomu Stadium tunasema wageni wote wale wametutembelea kutoka eneo za Kenya zote, karibuni hapa Meru. Ya pili niseme ya kwamba kuna matatizo mengi hasa upande wa kilimo ambao ndio uti wa mgongo wa mlima Kenya, lakini tukishikana na president mimi amenipa hiyo kazi ya kilimo na tumeanza harakati ya kutatua hizo shida. Kwanza tumeanza na mambo ya kahawa, ile pesa ya kusaidia wakulima wa kahawa, ile tunaita cherry advance, kutoka wiki ijayo tutaanza kulipa. Sasa hivi tumemalizia regulations, tunaanza kulipa. Pia mnajua kulikuwa na shida ya maziwa na tukatatua hiyo. Wale walikuwa wakoa wananunua maziwa kutoka nje ya East Africa, wanaileta hapa ikiwa powder, wana mix, wanauza, tulisimamisha. Sasa tunaelekea harakati ya kutazama mambo ya kahawa, amini ya majani chai. Kwa hiyo hakikisho ni kwamba mambo ya kilimo tukiangazia maendeleo yale mengine yote ya barabara, ya railway na nini na nini, hata kilimo tutaangazia tukifanya pamoja, na hiyo directive ya president mwenyewe. Mambo ya masao yale mengine yetu kuna sao muhimu hapa Meru inaitwa miraa. Tunauliza magavana na wale waka hapa, uwache kuweka ushuru zaidi kwa miraa aile mta ujaweka kwa yale mazao mengine. Stop discriminating miraa. Because it's a crop protected and there is a law passed by parliament. Kwa sababu wananchi wa eneo hili, hiyo ndio biashara yao. Anajua hata baba atangazia hiyo. Ambie wana wanasimamia waende polepole kwa mambo ya miraa. Pia tukana masao mengi, mambo ya makandamia ambayo tunalima huku na tutatengeneza hiyo bei ianze kuenda juu. Mambo ya viazi pia tunaangazia, unajua tumeanza hata kujenga factories ya viazi eneo hili, tunajenga pangilia ya kimao. Sikumaliza nini? Wale wanasema tumalizane na ufisadi, mikono juu. Hatuwezi kupeana pesa ya barabara na pesa ya kujenga madamu alafu hakuna damu. Pesa imepotea leo, mabilioni. Huku Meru barabara kunazo zimekuwa manyingi. Sema yote ukweli. Na tunajua wale wamepatiwa hizo barabara watengeneze ni hawa hawa wanatuongeleza hapa. Wakasimamia bunge, alafu wewe ndio unapatiwa kandarasi ya kutengeneza.
mbeza. Hili sitaki kuendelea sahi. Hizo nchi zilishughulikia ufisadi, zikatengeneza uchumi uwekezaji ukawa sawa huko, uchumi ukapanuka, hizi zikaendelea. Kwa hivyo kuwa na viongozi ambao ni uporaji, kila siku ni uporaji, hakuna uchumi utafufuka, hata ikiwa itafufuka. Na mimi namshukuru President Uhuru Kenyatta kwa kuanza hiyo harakati. Na mimi namshukuru pia Rais Honorable Raila Odinga kwa kushikana pamoja. Kila kura wa kura lazima ikoka umeiporomoke. Wananchi watapata kazi wapi? Hakuna. Kwa hivyo they made a brave decision kushikana pamoja, kuunganisha Wakenya pamoja, ndio kila Mkenya ajisikie ni Mkenya. Kwa hiyo ajenda hiyo ni kuhakikisha hakuna Mkenya anatengwa na hakuna Mkenya anasikia ako nje ya Kenya na nje ya serikali. Raila! Nisikia bwana. Na maana hapo ni kwa nini? Hiyo ni proje ya siasa. Ndio baba. Kwa sababu wakati wa kupiga kura hakuna mtu atatuiwa kutafuta kura. Yes. Kila mtu ako na haki ya kutafuta nini? Kura. Kura. Kwa hiyo kusema BBI ni kukufanya wewe usipate kiti, hiyo ni uongo na ni proje tuachane nayo. Let us not personalize BBI. BBI ni kuzalisha wa Kenya na yule ambaye anataka kura wakati kifika atafute kura hiyo. Unachoma, unapigwa. Umekusikia kutosha. Ati ondoka kula ishe. Toguigwa mbaye, wata vya. Iyo ndio mkini utakua. Wata vya hali ogu, toguigwa. Na kusimamisha kwa uoga, na kubabalika. Unataka kubabalishwa hapa? Watu wa kulima unataka kubabalishwa? Wangapi unataka kubabalishwa hapa? Kwa hiyo tumeshikana na tumesema interest set. Ichungwe kila Mkenya awe free kufanya biashara na kazi popote pale anataka. Na mwisho kura iwe moja. Kila mtu kura yake ni moja. Kura ya moja isiwe moja mwingine yake iwe na dhamana ya 20%. 20 times that times. Lazima kura iwe value ni moja na resource isiwe zinagawanywa vizuri kwa kila Mkenya ndio kila eneo iendelee. Mimi namalizia hapo. Hapo tu kwa kwa kime. Kwa kime. Kwa kime. Kwa kime.